Yo, sio kila ya nkila, uweza utajeleza na sio kila shalobalo imeandikwa utafia muheza. Va, pendeza, nenda disco cheza la mwisho utambue mkufu simama utalishwa pweza. Nipe kipaza msodoki kama unetaka shughuli, nilipotoka kuna noti vipi sote na sifuri. Loki nyeti zako kwa kufuli acha kiburi, wedemu na ilia huku na koki pisto ya duli. Eza kubuni kukopi na kutesti, mimi muni ambayo kitoka vidudu na lala guesti. Jaribu kutesti kwa Mwanza ukinitoa mimi na feed kadi gondo lapa besti ama kambi shoga. Mane na shangaza kwako inanoga, ila sija kaya kakataza Mombasa na kuwaza. Amini blaza kama pesa mawe mimi itajiri ningekuwa Mwanza.